Ni aje mandugu, naitagwa Kimenjo, na mimi nimetoka hizi area za Dhofukia upande ya Geforonjo, na huku chini sana kunaitagwa Kanyotu. Na nimetoka rehab juzi, mi hata nilipata huku niliokotokwa mtaro na watu wa huku kwetu. Wakaniambia wamechoka na mimi, yani nawasumbua sana ulevi, watu wetu wamekasirika, wakaona tu wanipeleke rehab. Na waliniambia nikitoka rehab nitakuwa nimeona changes, nitakuwa nimeona mabadiliko juu nakunywa sana warai. So mi nikapeleka kwa rehab. Nimekaa huko rehab, tumesoma vitu mingi sana juu, tumesoma vitu mingi, yani tumesoma mpaka CBC, tumesoma vitu mingi sana huko, hata nimetoka na maujuzi mingi sana unacheki. So nimekuja huku juzi mtaani. Na warai, mi nataka tu kushukuru watu wa mtaani juu kwa kunipeleka rehab, yani unacheki. Juu mi hata nimebadilika sana, by the way nimeona hiyo change mlikuwa mnasema. Juu mimi by the way, mi nilikuwa nakunywa chupa tano chupa tano, na by the way saa hizi, yani kutoka nitoke rehab nimeona change juu nimeongezea chupa mbili na kunywa chupa saba. Yani mi nataka kuwashukuru sana ma, nataka kuwashukuru sana. Santi santi sana watu wa kijiji, santi sana. Huko ni kuzuri, kila mtu aende huko ataona change.